Sababu zinaweza kuwa nyingi sana zinazoweza kupelekea kutokumfahamu Mungu. Kwa majina naitwa Pastor Francis Kenneth. Nimekuja mahali hapa, lengo na mazumuni ni kwa habari ya kukumbusha kwamba Mungu ndio kitu cha kwanza. Katika ulimwengu tunaoishi, ziko sababu zinaweza kuwa nyingi sana zinazoweza kupelekea kutokumfahamu Mungu. Lakini haina maana ya kwamba Mungu hayupo. Naomba nirudie tena, haina maana ya kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo. Na Mungu anakusubiri wewe uchukue maamuzi ya kuanza kumfuata. Maamuzi gani ya kuanza kumfuata? Nikiwa ina maana kwamba Mungu huwa ana kawaida ya kutumia watu. Jumbe yoyote ambao unaweza kuisikia, mtu wa Mungu anaweza kukwambia ni Mungu amekusudia uisikie. Watu wengi huwa wanajiuliza Mungu yuko wapi? Na kwa nini tumfuate? Ndio maana nikasema mwanzoni ziko sababu nyingi sana zinazoweza kupelekea kutokumfuata Mungu. Hususan ya kwamba kwa nini watu wengi hawamfuati Mungu? Sababu ya kwanza ni kwa sababu wamepita katika majaribu, na majaribu waliyopita hawajaona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nao. Nataka nikwambie jambo moja. Hakuna jambo ambalo linaweza kukupata katika maisha hata kama likiwa lina sababu ya wewe kumwacha Mungu ambalo likasababisha Mungu asiwepo. Mungu yupo, ataendelea kuwepo, na ni Mungu wa nyakati zote, ambaye huyu Mungu ambaye namsema anakusikiliza wakati ukiwa una shida au ukiwa hauna shida. Tatizo ni moja tu. Akilini mwetu tumeweka maximum ya kwamba kila changamoto ambayo tunaweza kuipata tunataka itatuliwe kwa wakati. Kuna baadhi ya changamoto haiwezi kutatuliwa kwa wakati ambao wewe unauhitaji. Na hii haina sababu ya kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo na ataendelea kuwepo. Hata kama asipo kujibu kwa wakati. Naomba nikwambie, mali, fedha, chochote unachokiona katika ulimwengu huu, vyote vinaweza kuwa vya kupita. Lakini mali, kutokupata mali kwa wakati ambao unauhitaji, haina maana kwamba Mungu hayupo. Na haina maana kwamba ndo sababu ambao unaweza kuitoa mbele za Mungu na kusema ya kwamba mimi sikuamua kukufuata kwa sababu sikupata. Hapana, unaweza kumfuata Mungu na usipate kwa wakati, lakini Mungu huwa anajibu kwa wakati. Ukija kuangalia, kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Ayubu. Ayubu alipita katika matatizo, na hii haitupi maximum ya kwamba Mungu hayupo. Kupita kwenye changamoto ni sehemu ya maisha, kupita kwenye madeni ni sehemu mojawapo ya changamoto za maisha, lakini ukiendelea kumwamini Mungu na kuweza kumfuata Mungu vile unavyoweza, ndivyo ambavyo Mungu anaweza kutembea pamoja na wewe. Na kuna muda mwingine Mungu ili akutumie lazima kwanza akuamini. Kukuamini na maana gani? Upite kwenye changamoto na uweze kuvumilia, kwa sababu Mungu anapenda kufanya kazi na watu majasiri. Mungu hata wachawi na waganga hawapendi kupata mtu muoga. Na ndio maana hata chochote kile kwenye maisha lazima uwe na uwezo wa kuwa jasiri. Haya ni maneno mafupi tu ambayo Mungu amenivuvia niweze kukwambia, ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza. Natamani yaende yabadilishe kitu kwenye maisha yako. God bless you. Kwa majina yangu naitwa Pastor Francis. Mungu akubariki sana. Amen.